Leo ni siku nyingine tena, ni majira mengine ambayo Mungu mwenyewe ametupa kibali cha mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu amekuwa mwema sana, ametuwezesha, ametusaidia hata uzima tulionao. Ukweli ni kwamba tuna sababu ya kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera kwa kuendelea kushiriki ratiba za mifungo madhabahuni. Mungu atanyamaza kwenye maisha yako. Mungu anaendelea kushughulika na maisha yako, anaendelea kushughulika na mambo yako. Nalipenda sana neno lake linasema yuko bize, anashughulika na maisha yetu, anapambania maisha yetu. Imagine Mungu yuko bize, ana deal na maisha yako. Manake ni kwamba una sababu zote za kuendelea kumuamini na kuamini kesho ambayo anaitengeneza. Unanielewa vizuri? Ipo kesho yako ambayo Mungu anaitengeneza leo hii. Kwa hiyo jiandae kupokea, lakini pia endelea kumuamini Mungu kwa sababu hawezi kukuacha, hawezi kukutenga, hawezi kukutupa. Amekutoa alipokutoa, akakulinda vya kukulinda na amekufikisha mahali hapa, hawezi kukuachia hapa. Kuna safari yako nzuri sana inaendelea mbele na Mungu ni kiongozi wako, na nielewa ninachokizungumza. Namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kushiriki ratiba za mifungo. Mungu wa mbinguni akubariki kwa sadaka zako ambazo unaendelea kuziachilia madhabahuni kwa ajili ya vifaa, bado tunavihitaji, na Mungu atuwezeshe tuendelee kutoa ili tuanze sasa kufanya live broadcasting kabisa, ambazo zitatusaidia kuendelea kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu na hata zaidi kufanya maombi ambayo yatakuwa na mpenyo mkubwa sana kwenye maisha yetu. Unanielewa ninachokizungumza. Tuko mbioni, muda wote kutoka sasa tutaanza ratiba yetu ya Bible study ama mafundisho ya Biblia. Unanielewa? Kwa hiyo tutakapokamilisha uhitaji wa vifaa, nadhani moja kwa moja tutaanza hii ratiba, na kuna kanuni ambazo Roho Mtakatifu anaendelea kuziachilia zitatupa kibali cha kujifunza kusoma Biblia na kuielewa, lakini pia kuweka neno ndani yetu ili tuweze kuishi salama katika dunia sio salama. Litawezekanaje jambo hili? Litawezekanaje jambo hili? Huu ndio ujumbe ambao Kristo ametupa kwa siku ya leo, na anataka nikushirikishe kwa ufupi kabisa na uhakika. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ataendelea kukufundisha ndani yako, atakupa maelekezo, atakusaidia zaidi sana, utalielewa lakini utachukua hatua ya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Litawezekanaje jambo hili? Moja kati ya maswali ambayo watu wengi wamekuwa nayo katika vinywa vyao, na huenda nazungumza hata na wewe, umeshawahi kufika mahali ukaona kabisa haiwezekani, ukaona kabisa hautaweza kupiga hatua, ukaona kabisa hautaweza kusonga mbele, na swali ambalo likawa linakuja kwenye kinywa chako ni kwamba litawezekanaje jambo hili? Litawezekanaje mimi nikaingia tena kwenye ndoa? Litawezekanaje mimi nikapata uzao? Litawezekanaje mimi nikapona tena? Mbona ni kama sasa napata taarifa za madaktari ya kwamba ugonjwa huu hauwezekani, ya kwamba siwezi tena kupata watoto, ya kwamba sina tena nafasi ya kuendelea kuishi muda mrefu, labda kwa changamoto nilizonazo? Litawezekanaje jambo hili? Litawezekanaje jambo hili? Hii ni moja kati ya taarifa ambayo kwa sababu Roho Mtakatifu ameiruhusu, manake ni kwamba anaenda kumsaidia mtu. Huu ni ujumbe ambao unatoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, ile taarifa yote ya kuzaliwa Yesu Kristo. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii sentensi ilitoka kwenye kinywa cha Mariamu. Kinywa cha Mariamu alizungumza mwenyewe, akasema litawezekanaje jambo hili? Baada ya kuona malaika aliyetumwa, malaika Gabriel ambaye alitumwa na Mungu, na alienda katika mji wa Galilaya moja kwa moja Nazareti kule, na akakutana na huyu bikira ambaye alikuwa anaitwa Mariamu, na akaanza kumpa hizi habari. Alikuwa nyumbani kwake, akaanza kumpa habari, akampa habari kwamba umepata neema kwa Mungu, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu, huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Yani taarifa zikawa nyingi sasa, zinamchanganya huyu ambaye ndo anatakiwa atekeleze ama atimize hayo majibu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Yani huyu malaika Gabriel alichotumwa, yeye alitumwa alete taarifa ya kwamba nenda kwa Mariamu na kampashe hii habari, kampe hizi taarifa. Unanielewa vizuri? Mariamu hakuwa na mazingira yoyote, hakuwa na connection, kitu ambacho leo hii watu wengi sana wanajiuliza, sina connection tapataje kazi, sina connection tawezaje kuendelea mbele. Mariamu hakuwa na experience yoyote ya uzao. Unaweza kanielewa vizuri? Lakini ndo kwa mara ya kwanza analetwa taarifa ya kwamba utapata mimba na utamzaa utakachokizani kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa rahisi, na ndo maana hii taarifa Roho Mtakatifu ameileta kwako, kwa sababu mara nyingi unaposoma neno la Mungu, unapohubiriwa madhabahuni, labda kwenye madhabahu ya siri za Biblia, labda kanisani ulipo, unaposali, unapohubiriwa na unaposoma neno la Mungu, mara nyingi unakutana na ahadi nyingi sana za Mungu ambazo zinakwambia hautakufa bali utaishi. Lakini ukijiangalia, unaona afya yako inazidi kuzorota. Unaambiwa kwamba kwa sababu Mungu ni tajiri na yeye anakupa nguvu za kupata utajiri. Lakini ukijiangalia, unaona unazidi kudidimia, hali ya uchumi wako inazidi kuharibika.
unaona hauwezi kabisa kuendelea mbele, biashara zinaporomoka, hakuna kazi unaoipata na inaendelea vizuri, changamoto ni nyingi ambazo zinaendelea kwenye maisha yako. Unajiuliza sasa, hizi ahadi ambazo nazisoma kwenye Biblia kila siku zinanisaidia nini mimi? Mbona sioni kama zikinisaidia? Mbona sioni kama zikinivusha? Mtumishi amekuwa akiomba kila siku, mbona sioni kama naweza nikaendelea mbele, pamoja na kwamba naombewa, pamoja na kwamba nafunga, pamoja na kwamba natoa sadaka, pamoja na kwamba naenda kanisani, pamoja na kwamba natamani sana kutenda matendo yaliyo mema, lakini mbona sioni matokeo sahihi ya ahadi za Mungu kwenye maisha yangu? Hapo linakuja swali lile lile, litawezekanaje jambo hili? Na haya maswali mara nyingi yanakuja kutokana na experience ambayo umeipitia ya ulimwengu, experience ya dunia. Umeshatafuta kazi muda mrefu haujapata, miaka kwa miaka umemaliza shule, uenda umemaliza chuo muda mrefu, una experience ya kutosha, umetafuta kazi vya kutafuta lakini haujapata. Alafu leo hii nakuja mtumishi kama mimi na kuambia Mungu anakwenda kukupatia kazi, lazima utakuja na swali, litawezekanaje jambo hili? Mtumishi, uweze kuelewa, nimehangaika sana kutafuta kazi, litawezekanaje jambo hili? Mtumishi, uweze kuelewa, wachumba wamekuwa kiniacha, ni kama tunakaribia kabisa kwenda kwenye ndoa, ni kama tunakaribia kabisa kupelekana kwa wazazi, lakini mambo yamekuwa kiharibika. Na huyu sio wa kwanza, wameondoka wengi, wengine wameondoka wawili, wengine wameondoka watatu, wengine wameondoka wanne. Mtumishi, leo hii unaniambia mimi nitaingia kwenye ndoa iliyo sahihi, litawezekanaje jambo hili? Litawezekanaje? Na experience hii ambayo unakutana nayo ulimwenguni ya shida, ya changamoto, ya mateso, ndio inakupelekea mpaka kuanza kumquestion Mungu. Unaanza kumwekea maswali Mungu, unaanza kumdoubt Mungu. Mungu anapoachilia ahadi yake, unaipokea lakini kiunyonge, lakini ndani ya moyo wako unabaki na swali lile lile ya kwamba litawezekanaje jambo hili? Litawezekanaje? Mtumishi, nimelia sana, huwezi kuelewa. Huyu mwanaume anavyonitesa ndani ya ndoa, vile ambavyo ananifanyia visa, mtumishi, huwezi kuelewa. Hata sijui kama kuna mwanamke mwingine anaweza akafanywa hivi na akabaki anavumilia kiasi hichi. Mtumishi, nimetengwa, nimeachwa na watoto. Mtumishi, niko peke yangu. Mtumishi, tumetengana hata vyumba. Unaeleza changamoto ni nyingi unazo kwenye ndoa. Halafu leo hii kuna ujumbe kutoka kwa Mungu, unasema Mungu anakwenda kuikarabati ndoa yako. Unarudi na swali lile lile ya kwamba itawezekanaje? Na litawezekanaje jambo? Itawezekanaje jambo hili? Kama Mariamu alivyomwambia Gabriel, baada ya Gabriel kutoa ahadi zote alizotumwa na mbingu, zote ya kwamba Mariamu amepata neema, na amepata neema moja kwa moja kutoka kwa Mungu, atachukua mimba, atazaa mtoto, na mtoto atakuwa mwanamume. Yaani taarifa nyingi nyingi zinatoka, maelezo ni mengi yanatoka juu ya namna ambavyo Mungu na mbingu zinakwenda kumtumia Mariamu katika kuleta mkombozi wa ulimwengu, mkombozi wa dunia hii. Mariamu anarudi kujiuliza, litawezekanaje jambo hili? Sasa maisha tulionayo na mazingira yetu ambayo yanatuzunguka siku zote, mionekano yetu, vile tulivyo na vile hata watu ambavyo wanatuchukulia, na vile wakati mwingine tunavyojichukulia pia, kumekuwa kunaleta ugumu sana katika kutii sauti ya Mungu na kuiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana. Mungu anasema kwenye neno lake, anasema kukubariki nitakubariki. Hasa kwa sababu una experience ya kupitia shida na magumu na mateso, unarudi kujiuliza, litawezekanaje jambo hili? Mimi ninavyozungumza, napewa neno na Mungu nizungumze kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba umebarikiwa, sasa Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Ni kweli, ni kama unalipokea, lakini ukikaa pembeni unarudi kujiuliza, litawezekanaje jambo hili? Umekuwa mzito hata kuitii sauti ya Mungu na kuiamini. Umekuwa mzito kutokana na experience ya shida, kutokana na uzoefu wa changamoto unazokutana nazo kwenye maisha yako kila siku. Unajiuliza, litawezekanaje jambo hili? Sasa Mungu hafanyi mambo kawaida. Nataka nikufundishe kitu hapa. Mungu hafanyi mambo kawaida. Anatumia njia zake ambazo anazijua mwenyewe. Anatumia njia anazozijua mwenyewe. Okay, sawa. Naomba tusome pamoja kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 34. Tuanzie mstari wa 34. Neno la Mungu linasema hivi. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili? Maana sijui mume." Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu." Baada ya Mariam kumquestion Mungu, kuquestion ama kuweka maswali kwenye taarifa ya Mungu ambayo ililetwa na Gabriel, baada ya wewe sasa kuweka maswali juu ya ujumbe ambao ninakupa kwamba Mungu anakwenda kukuponya na hayo maradhi, baada ya kumwekea Mungu maswali juu ya sauti yake ambayo amenituma niipaze kwako, ya kwamba Mungu anakwenda kutengeneza maisha yako, sasa unarudi na taarifa kwamba litawezekanaje jambo hili? Okay, naomba nikusaidie hili neno. Roho Mtakatifu amenituma nikwambie hivi, kama ambavyo Gabriel, malaika Gabriel alileta taarifa
kwa Mariam. Ndivyo ambavyo sasa naileta taarifa hii kwako. Pamoja na kwamba umebaki na maswali kwamba litakuwaje neno hili? Litawezekanaje neno hili? Litawezekanaje jambo hili? Mbona ni kama sina connection? Mbona ni kama sina msaada wa aina yoyote? Mbona ni kama siwezi kupata tumaini tena? Mbona ni kama nimekatishwa tamaa, nimekubali kukata tamaa? Mbona ni kama siwezi tena kupiga hatua? Mbona ni kama nipo gerezani na mateso ambayo yanaendelea kwenye maisha yangu ni kama sasa nimeshazoea? Mbona ni kama hii hali ni kama tu Mungu amenipangia mimi nibaki kwenye mazingira haya? Mbona ni kama nimepangiwa tu mimi nibaki wa hivi hivi? Sijui hata nitaolewa lini. Sijui hata nitaingia kwenye ndoa lini. Sijui. Na wakati mwingine tumekuwa tunajistress wenyewe. Unavyosema utaingia kwenye ndoa lini? Ni Biblia gani imeandika kwamba utakapofika umri fulani ni lazima uingie kwenye ndoa? Inafika mahali tunashindwa kumwamini Mungu kwa sababu kuna vitu Mungu anaendelea kuvitengeneza na sisi kwa sababu hatupo rohoni. Tunaanza kulaumu kwamba tunachelewa. Hakuna swala la kuchelewa. Hakuna swala la kuchelewa. Ili mradi upo ndani ya Kristo na Kristo yupo ndani yako. Nisikilize vizuri. Ili mradi upo ndani ya Kristo na Kristo yupo ndani yako, hakuna swala la kuchelewa. Hakuna swala la kuchelewa. Haijalishi hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe unapitia hali gani. Haijalishi. Haijalishi ni kwamba umestruggle sana, unahangaika, unafanya kazi nyingi, umeenda mbali kufanya kazi lakini bado hakuna matokeo mazuri. Wakati mwingine unafanya kazi ngumu lakini watu ambao unawaamini labda na kuwapatia fedha, hizi taarifa nimezipata nyingi sana. Wakati mwingine wanakuwa wanakupiga. Wakati mwingine sasa ni kama na wenyewe wanakuwa wanakuibia, yani ni kama hata ndugu wakati mwingine wanazidi kukufilisi. Wanazidi kukufilisi. Ni kama uliwaamini mwanzoni, ni kama ulikuwa unawasaidia mwanzoni, umewaweka katika nafasi fulani, umewaweka kwenye level fulani ya maisha lakini wao ndo wamekuwa wa kwanza kukudharau. Leo hii nakwambia kwamba Mungu anapokwenda kukubariki usirudi na swali kwamba litawezekanaje jambo hili. Litawezekanaje jambo hili? Sikiliza taarifa ambayo Gabriel alimwambia Mariam baada ya Mariam kumwambia kwamba litawezekanaje. Sikiliza Gabriel alichomwambia. Ukisoma na mimi kitabu cha Luka mtakatifu 1:35, neno la Mungu linasema malaika akajibu akamwambia Roho Mtakatifu. Sikiliza. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake, yani nguvu za Roho Mtakatifu aliye juu, zitakufunika kama kivuli. Unasikia? Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, yani mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake kitu ambacho unakwenda kukipokea kwenye maisha yako ni lazima kitakuwa na ushindi. Kitu ambacho unakwenda kukipokea katika familia yako, kitu ambacho kinakwenda kupatikana sasa baada ya kulia kwa muda mrefu, baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, Roho Mtakatifu anavyokuja juu yako na kuachilia neema ya kupokea kitu ambacho huenda umekisubiri muda mrefu, kitakuwa kitakatifu na kitakuwa bora sana. Mungu anajua kwamba umelia muda mrefu. Anajua kwamba umepitia shida muda mrefu. Hilo analielewa. Wala maisha yako hayajifichi mbele zake. Anasema ametuchora kwenye viganja vya mikono yake. Manake ni kwamba anatutazama, anatazama nyendo zetu, anatazama hatua zetu, anajua leo tumelia, anajua kesho tutapitia hapa, lakini bado anaendelea kutengeneza ushuhuda kwa ajili ya maisha yako. Achana na swali litawezekanaje jambo hili. Ukiwa ndani ya Kristo, Kristo anaweza kutenda chochote kwa wakati wowote, kwa majira yoyote. Epuka sana kushindwa kuitii sauti ya Mungu na kuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mungu akawe juu yako kwa jina la Yesu ninakuombea. Ukapate kibali katika shida ambazo unapitia, katika changamoto ambazo unakutana nazo kwa majira haya. Lakini Roho wa Mungu ninaomba akawe juu yako na akabadilishe historia ya maisha yako. Nyakati ambazo unazipitia za shida na zikabadilishwe na Roho Mtakatifu. Roho anayekuja kukufunika sasa na kuanza kuyatengeneza maisha yako. Labda ni kwenye eneo la ndoa, labda ni kwenye eneo la biashara, lakini Roho Mtakatifu ninamuomba sasa na aanze kufunika maisha yako ili aanze kukutengenezea ushuhuda. Aanze kuzitimiza ahadi zote ambazo ameziahidi kwenye maisha yako, ya kwamba kukubariki atakubariki, ya kwamba kukuponya atakuponya. Neno lake linasema alituma neno lake kutuponya na anakutoa kwenye maangamizo yote. Ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kukufunika anakulinda na ulimwengu ambao tayari umeharibika. Nami ninakuombea kutoka madhabahuni kwa jina la Yesu, pokea Roho wa Bwana juu yako. Roho wa Bwana na akufunike, akusaidie. Roho wa Bwana na akupe amani katikati ya changamoto ambazo unakutana nazo, maana neema yako imekaribia sana. Hauna sababu ya kukata tamaa, maana muujiza wako umekaribia sana. Hauna sababu ya kuvunjika moyo, maana majibu yako yamekaribia sana. Utakapokata tamaa utapotea kabisa na utaanza upya, lakini endelea kumwamini Mungu, endelea kuitii sauti ya Mungu, endelea kumwamini Mungu na kila anachokisema kupitia watumishi wake, endelea kumwamini Mungu na kila anachokizungumza kupitia madhabahuni kwake, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana ninaomba na akawe juu yako, akakusaidie kuanzia sasa, akakusaidie kuanzia sasa, katika jina la Yesu, amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Achana na swali la litawezekanaje jambo hili. Anza kumwamini Mungu kwa upya kwa sababu hashindwi na jambo lolote. Hashindwi na jambo lolote. Shalom. Uniponye afya yangu Baba. Na roho wa